ashuhudie amekuwa KU akisoma na mambo alikuwa amekutana nayo awali na yale yametendeka baada ya shuhudia kidogo tu nini ilifanyika. Bwana asifiwe. On Sunday after the church call, I wrote it. To see my lecturer. There is one lecturer who I kept my marks. Una mwalimu mmoja ambaye alikuwa ameweka alama zake. And when I went to his office, na wakati angeenda kwa ofisi yake, he could tell me that he is very busy. Angemwambia ana shughuli nyingi. He told me, come tomorrow. Amwambia ni location. Then he tells me that you are sharing this. Na akasema samahani tu kitu hiki kinahitaji muda mrefu. And to my surprise, it was my supervisor. Kwa kumshangaza alikuwa ndiye msimamizi wa mtihani wake. But when I went there after being prayed for. Na alipoenda pale baada ya maombi. I didn't call him, but that day on Monday I called him. Na akaenda akampiga simu akampigia Jumatatu hiyo. He told me I'm around, just come to the office. Kumwambia nipo nje ofisini. When he saw me, alipomwona, he went and told me, I'm working out, I'm putting your marks online. Akamwambia nashughulikia alama zako naziweka kwenye mtandao. And went to my office, I will assist you to see, I'll see your proposal. Na usubiri ofisi yangu unangoja ungoje kuona proposal yako. And then I was told to present my proposal this month. Kisha akaambiwa aipeane mwezi huu. You are helpers. Those who refuse to recommend you are going to recommend you. The letters that were held are being released. But what is it to shoot me was it that should was us? The report the doctor gave concerning you is changing. When all these things happen, wakati haya yote yanatendeka, then you will do as the occasion demands. Kisha utafanya vile hali inavyodai. So you are a ruler now. Wewe ni mtawala sasa. So when she rose on Monday, alipoinuka Jumatatu, after the anointing, baada ya upako, she took on the mode of the ruler. Alichukua ile hali ya mtawala. Amen. Amen. She didn't call, she just went and then akupiga simu alienda kisha anasafiri kabla ya kumpigia simu. Unaona? Hello? Akumpigia simu kwanza ati nataka nikuje kesho, utakubali nikuje ama nisikuje? Ah! Aliamuka akaenda Nairobi. Alafu hiyo Monday morning ndio ukampigia simu, si ndio? Unamwambia namna gani? Niko hapa. Already I'm in KU. Tayari nimefika KU. I want to see you. Nataka nikuone. Who is the boss now? Ni nani? Who is the boss now? I am in your backyard. Niko kwa kokodi yako. Without your invitation. Bila mwaliko wako. And I want to see you. Na nataka nikuone. Yeah. And what did he answer? Alijibu nini? I am around. I'm coming. Just wait for me in the office. Niko. I will come. Usubiri ofisini nakuja. Ah. The people who are frustrating you, watu ambao wanakuaibisha. Those who are frustrating you, wale ambao wanakuaibisha. The anointing that is upon you, upako ulio juu yako, will make them not to frustrate you. Wafanye wasikuaibishe tena. Hebu simama kwa miguu yako kwanza, simama. Mungu alimwambia Ezekiel, mwana wa Adamu, nyumba ya Israeli, wewe unasumbuka ukitabiri. Lakini kila ukitabiri, shetani anasema ndio kusikia, wacha wasikie tu. Lakini waseme, ayo anatabiri, yatatendeka 2050. Ayo maono anaona. Lakini Mungu akasema, sasa, waambie, hakuna neno langu litakalo cheleweshwa tena. Bali nitakapo nena neno. Mara hiyo tu ilo neno litatendeka. Na hapo ndio tumeingia sasa. Wewe umechukua utawala. Umekuwa ukisikia vile tunaombea watu kupitia simu na Mungu anatenda. Sasa sio mambo ya mimi na chini tena. Wewe sikiliza. Sauli aliambiwa utatabiri na manabii. Na wewe utageuka kwa mtu mwingine. Kufika chioni watu watasema
That is what God is doing from today as you walk out. Amen. Thank you. Nenda ukwe ushukani mahali unaishi. Yes. Nenda ukwe ushukani mahali unafanya kazi. Yes. Nenda ukwe ushukani kwa nyumba yenu. Ndio. Kataa mambo ya kinyume kwa nyumba yenu. Yes. Hata shetani afanye nini? Yes. Simama na umpinge na umwambie shetani. Yes. Hapa uendi. Njia hii uendi. Katika jina la Yesu. Nisikia ukisema amen. Kwenye kuvaa mavazi meusi. Wherever they dwell in gates. Popote wanapokaa kwa mapango. The anointing of the Lord is against them. Upako wa Bwana uko kinyume chao. The sword of the Lord is against you. Upanga wa Bwana uko kinyume chako. Thou unclean spirit. You forces of darkness in the heaven. The sword of the Lord is against us. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You will not touch God's anointed. The Lord rebukes you. For our sakes, the Lord rebukes you. The Lord says to you. Touch not my anointed. Do my prophets know how? And now every witch who is planning harm against God's prophets, I decree today in the name of Jesus, by the power that has been given to me, by the one who has the keys of heads, the keys of death, and the keys of life, I pronounce death on every witch. I pronounce death on every witch. I pronounce death on every witch. In the name of Jesus. Yeah.